Aitwa Mama Chemu, akasema Mama Chemu haijulikani mahali ataenda. Kwa hivyo mimi nimekuwa na shida na nakaa kwa barabara nikiomba omba chakula, nikiomba pesa hili niweze kuwatunza watoto wangu. Hapa hivi mkiona hii, mkiniona hivi sina kazi yoyote. Mimi nilikuwa nataka nichenge pale uwanja yenye nilipewa nini shamba yenye nilipewa pale. Huyu mama kasi yake ni kuombanga kwa njia kuweta kulalanga manyumba ya watu. Sasa mimi ninaomba serikali wajane mjane kama huyu. Wasasi yake hawana chochote, hawana namna. E mwenyewe atakaje? Atapata wapi pale pa kukaa asaidie watoto yake? Amepitia machungu sana. Nimeiona bibi ya maremu ameteseka kabisa. Hata nyumba maji inachaa ndani. Kwa mapati chuu, mapati imepasuka, maji inaingia ndani. The most vulnerable members of society, kama widows, kama orphans now are suffering kama watoto. Unaangalia vile wamekaa. Hawana mahali pa kwenda. And above all, serikali ndio iko na machinery ya kusaidia hao watu ndio waishi vizuri. Kuna mambo ya succession ambayo kwa hii nyumba haijafanywa.